Okay, miongoni mwa kazi ambazo jamaa zilimtambulisha sokoni kuzungumzia mziki ama nini, jamaa anaitwa Dogo Rich, design kama anakiwakilisha kitacha 254. Nilikupromise jana kama utamsikiliza kwenye habari za burudani, lakini pia haikuweza kwenda hewani kwa sababu ya time, na sababu ambazo zilijitokeza zilikuwa nje ya uwezo wetu, ikashindikana kwenda hewani. So leo zani kama mzembaba tuko naye hapa kati, ndo utamsikiliza kupitia speaker ya radio yake. Hii ni ngoma yake, inaitwa Sina Raha. Jamaa anaitwa Dogo Rich, ni moja kati ya kazi ambazo zilimfanya jamaa wa Kenya wakamfahamu, lakini pia paka pembezoni mwa Kenya kama katoboa toboa. So kwenye line sasa hivi yuko jamaa anazungumza. Ebana Dogo Rich, tuambie ikoje kwanza watu wakufahamu, ujue Zanzibar sasa hivi wanasikiliza radio 102.9 Swahiba FM na wanataka kufahamu wewe ukoje, ilikuwaje na umeanza game mwaka gani na mpaka leo ikoje, na ngoma gani ambayo wewe unaikubali paka kesho? Dogo Rich ni msanii ambaye anatokea kanda ya pwani ya Kenya. Dogo Rich anafanya mziki wa tunaita malavidavi, mziki wa kuongoongoa hivyo, kusifu sana mapenzi. Yaani nilianza mziki mwaka wa 2009 baada ya kumaliza kidato cha 4, hapo ndo nilijiunga na mziki, but sikuwa serious sana mpaka mnamo tarehe mwaka wa 2013 baada ya kufanya ngoma yangu na Nakili, ilikuwa inahamasisha kuhusu janga la ukimwi, japo haikufanya vizuri sana, nikaja tuona una random ambayo ndo ilinitambulisha kwa game. Yep. Okay, ngoma ambayo ilimweka sokoni jamaa inaitwa Sina Raha. Design kama ndo ilimweka kwenye game, na umesikiliza mshikaji ameanza mwaka 2009 kwenye karia ya mziki, mpaka leo bado jamaa anaendelea kukomaa. Kuna moja kati ya kazi ambayo ashakuifanya inaitwa Majanga. Hii kazi ilitengeneza jealous za washikaji kibao. Sasa sijajua kwa upande wake ilikuwaje, na wewe ulifikiria nini mpaka ukaamua kuandika ngoma ya style hii? Kibao changu cha Majanga nilifanya hususan kuegesha usanii fulani katika game. Unajua kwa sababu kuna kipindi fulani kwa wasanii walikuwa naugua sana, ni watu ambao walikuwa mbele yangu na walikuwa wanafanya vizuri lakini wakaendelea kupotea. So aim yangu ilikuwa ni siku diss wasanii, bali kuwaregesha wasanii fulani kwenye game. Kuna wale walinichukia mpaka sasa, kuna wale walioelewa, kwa sasa tunaendelea vizuri. Okay, kuna wale ambao walikuchukia na kuna wale ambao walikuelewa kile ambacho ulikuwa unakifanya pia. Hebu tuzungumzie soko la album kipande cha 254. Sasa hivi Tanzania tunaona kama watu wanataka kurudi kwenye kule ambako walikuwa. Zamani walikuwa wanafanya, lakini mwisho wa siku tetesi ambazo zilikuwa zinazagaa mtaani ni kuhusiana na kwamba mziki wa album kibongobongo kama ulikuwa ulipi. Lakini sasa hivi tunaona baadhi ya wasanii wanajaribu kufanya album, akiwemo Diamond Platnumz, akiwepo na Vikenzo na wengine wengi pia ambao wameshafanya album zao na wameshazipeleka sokoni na mwisho wa siku wanauza, japo sio kivile ambavyo wanatakiwa kupata. Tuzungumze kwa upande wa Kenya, ikoje hiyo swala la album? Kuhusu album Kenya, album haifanyi vizuri, si kama bongo unajua, ama nchi zingine kama Marekani ambapo unakuta kina Lil Wayne wanatoa maalbum ina Nicki Minaj, lakini hapa sivyo unajua, kwa sababu unapotoa album lazima iwe na mnunuzi. Sasa Kenya hiyo system ya album haijakubalika sana. Hapa tunafanya single basi, tunakutuma video na sina hit na tu ndio hivyo naenda. Na siwezi jua kwamba, japo kuna wasanii wengine wanajaribu kufanya hizo kina Subsoul na Ushao, sometimes wanatoa album zao kina King Kaka, but sijaona ikifanya vizuri vile kuliko Tanzania ambazo tunatoa album na inapata mnunuzi unajua. Yeah, kwa mimi naweza sema hivyo tu. Kwa hivyo nashukuru sana bwana Special Mtanzania kwa kupata fursa hii au sio kunihoji, ndugu yangu, all the way from Zanzibar. Yaani nashukuru sana, nashukuru sana. Okay, sawa mzee mbaba. Changamoto ni kubwa kwamba si kama vile bongo na Marekani ambao umeizungumzia hapo. Sasa nataka kujua, unakumbuka miaka kadhaa mziki wa Kenya ulikuwa unasikika sehemu kubwa, na moja kati ya sehemu ambayo ukitaka kupata connection kubwa lazima utoboe Kenya. Nakumbuka moja kati ya washikaji kutokea Tanzania anaitwa AY alishawahi kwenda Kenya akafanya kazi na Ogopa DJs na mwisho wa siku akafanikiwa kutoboa zaidi. Lakini pia kama unakumbuka video ya Diamond Platinum My Number One, moja kati ya ngoma ambazo zilimsogeza jamaa kumfikisha kwenye ulimwengu wa mziki duniani. So design kama ikoje industry kwa sasa Kenya? Design kama mmedrop sana, chanzo nini, tatizo nini, na kipi kimesababisha mpaka industry imepotea kabisa kwenye ramani yake? Kuhusu industry ya Kenya kudorora, zamani ilikuwa tuko vizuri sana, mpaka nakumbuka kina Amani wakichukua tuzo za bora Afrika, unajua kina Nameless. Lakini kuna kipindi fulani, kama kuna mstari fulani nei wa mitego anasema siasa inafunika mziki. Nchi yote ambayo nakumbwa na siasa nyingi waga
vitu vingi vinasimama, si uchumi, si nini, vitu vingi vinasimama. So kuna kipindi fulani siasa zilichacha sana Kenya, ambapo mziki ulianza kudorora kuanzia hapo. Alafu unajua Kenya, Kenya tukirudisha kwamba kuna vipaji vingi vimetokea Kenya, ambapo sasa hivi ni vipaji vya kuzungumziwa Afrika ma ulimwengu mzima. Tukaanza na Chameleone ambaye alianza hapa Kenya, nini kina pia yewasha kuja Kenya hapa kipindi kile, akafanya nyimbo na naogopa. Kuna wasanii kibao ambao wamechupikia kutoka Kenya wakafanya vizuri. Sasa kulikuwa na lebo fulani ambazo zilikuwepo kutukianza na ogopa ambao walikuwa na lead, ambapo mpaka Diamond alikuja fanya track yake ya My Number One ambayo ndio ile hit sana Afrika na julikana dunia nzima, ambapo video ya kwanza ilifanywa na ogopa. Kwa hivyo sasa Kenya ilikuwa vizuri sana zamani, lakini siasa ikajaribu mambo mengi, na unajua hakuna mwekezaji yote ambaye anaweza wekeza mahali ambapo kuna siasa, unajua. So ndio hivyo, lebo nyingi zikavunjika nini na nini mpaka sasa. But kitu kilichangia sana nafikiri ni siasa, na pia ilifikia pia nafikiri mwenye lebo akawa hafaidiki vile kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vya Kenya. Unajua Kenya si kama Tanzania, kwanza hapa ushuru unakuwa ghali sana, na kuangalia kampuni nyingi ambazo zilikuwa zimefadhili tukaanza ogopa kwa si za Kenya. Unajua kuna zingine kampuni nyingine kutoka nchi zingine wamekuja invest Kenya music. Okay, siasa inafunika mziki. Imani yako wewe ambaye unaisikiliza radio sasa hivi ikoje? Tuambie kupitia 0772102209. Tupe mawazo yako na maoni yako. Unafikiri nini kuhusiana na mziki na siasa? Kipi kinamfunika mwenzake? Bwana huyo jamaa anaitwa Dogo Rich ambaye umemsikiliza kwenye speaker ya radio yako all the way from 254. Nizani kama jamaa kasikika kwenye habari za burudani. Lakini